Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi sasa, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni sawa kuua mtu mmoja na kuokoa wanne? Mimi naweza kuua mtu mmoja kuliko kuacha wale wanne. Kuliko kuacha au ili kuacha? Kuacha wale watu wanne. Kuna toa mmoja unabakisha nne. Eh, wale wanne. Ndio swali ni gumu lakini. Sasa mimi ngoja nitoe mfano. Sasa mwe baba amefufana. Mfano sasa. Mfano kama wanaojilipua. Unaenda kwenye umati wa watu, mtu mmoja unalipua karibu watu maelfu na maelfu. Mtu huyu mmoja. Sasa kama mimi nimekuona una mabomu, umevaa mabomu, unaenda kulipua watu zaidi ya 1000, kwa nini sikuue? Umeona hiyo mfano? Basi that is, inategemea. Kwa hiyo ina maana hiyo kuua ama kutokuua inategemea na situation ni ipi. Sasa hapo unamuua yule mwenye mabomu sababu unaona ana nia mbaya. Lakini kama nia mbaya na wale. Sasa hujua hapa ana nia mbaya, inafuka tu barabara. Bahati mbaya. Alafu unatazama unaona kuna wanne hapo. Nifikie hapa. Yaani Masai unakuta hauna namna. Mimi bora bora tu ni muue mmoja ni okoe maisha ya watu wanne. Dada, ni rahisi kusema kwa mfano, let's say hao watu wanne ni watu wamesimama, afu wewe unataka kumuua ni mume wako. You kill your husband. Yaani unataka kuongea, ngoja nikuongea. Noma, kuongea busa zote ni rahisi. Kwamba labda mimi sina drive, sipo kwenye gari na familia yangu, si ndio? Kwa hiyo ni mwele mmoja ambaye anayevuka pale. Niache kwamba nife mimi ili nimzuie yule ambaye anayevuka. Kitu ambacho kiwezekani. Unapiga kiasi. Hey. Hapana, unafunga breki. Ah, breki. Kwa muda mkali, kwa muda mkali utafunga breki. Na mimi mle nina familia yangu na watoto wangu, yani nitamwomba tu Mwenyezi Mungu anisamee, lakini dada anatoa mfano. Kwamba yule anavuka unakuta ni mume wako ndio unatoka pale. Kwenye kona hizi gari zinakolea spidi. Anatokeza pale. Afu ndani una abiria wanne. Ambao ama anafagia tu barabara wako pembeni pale kwenye daraja anafagia. Alafu hapa anafuka, ama tuseme tu ni bibi ama mama. Ndiyo. Anafuka, alafu mama yako upo sasa unaona huyo hapa. Alafu hapa huwajui kabisa wanafagia barabara waini. Unatwaka hapa ama unafuta wanne wale. That's when ndo maana nikasema kuua wanne ama mmoja. Depend na situation. Hilo tu kwamba inategemea na mazingira yakoje. Kwa lazima umlenge yule mtu. Huwezi kupita pembeni. Ndio hapo mimi nimesema. Uwezi kupita hata kune mtalo, ndio nikakwambiaje, bora ufe mwenyewe, pita hata kune mtalo huko. Nikufe mimi. Umwache mtu hai. Pia kaka, kuna mazingira ambayo yanakupa sekunde, dakika mbili, unaendesha gari. Najua na mazingira ni dakika mbili ufanye maamuzi. Maamuzi. So acha hiyo ya kusema. Na maamuzi ni haya mawili tu. Na breki saa inefeel. Aidha uende huko ama uende huko. Yeah. Kwa hiyo nicho. Labda tuache hiyo kwamba okay, upo kwenye chombo cha moto unashindwa cha kufanya. Tuone kwamba labda wewe umekaa unamuona kabisa kuna mtu labda ameshika hivyo basi, labda kuna watu wanataka kuwaua au kuna mtu ana lengo baya na hao watu ambao unawaona, alafu wewe una nafasi kabisa ya kumzuia huyu mtu. Lakini kumzuia huyu mtu kwa sababu ni hatarishi, yani ukicheza vibaya na wewe umekwenda. Aidha yani option ni kumuua. Je, una ujasiri wa kumuua huyu mmoja ili uende uokoe maisha ya watu ambao yeye alikuwa amewatarget tuseme kwa 4 ama 5? Siwezi. Eh? Siwezi. Wewe ujasiri upo? Uwezi. Kwa kukusudia au? Unakuta watu wale wa kusudia ndio ndugu zako, jirani zako labda. Ndio ushike kumuua yule ambaye anataka kuwazuru wale. Unafanyaje? Namuua yule ambaye anataka kuwazuru wale. Unasema kweli? Itakuwa bahati mbaya. Si zambi. Zambi ni yeye angeua wale. Na yeye angeua wale. Bahati mbaya. Naua kwa bahati mbaya. Eh, bahati mbaya sababu ya hujakusudia. Kwa maana hiyo kitendo cha wewe kumuua yule mmoja umekiuka haki ya binadamu ya mmoja ya. Na yeye angeua wale. Kwa hiyo wewe uko radhi kuvunja sheria kwa sababu mimi namuua yule nikusudi kuokoa wale ambao angewaua wale. Baba inanichekesha mimi. Nifurahi sana. Eh, kweli kabisa. Eh, kwa sababu mimi namuua kuokoa wale ambao alikuwa anataka kuwaua wale. Kitendo cha wewe kumuua yule. Manake yeye hakuua tena wale, si ndio? Kwa maana hiyo hapa yeye hana kosa. Wewe ndo unabakia kuwa na. Lakini si alikuwa anataka? Alikuwa amejiandaa. Kwa mfano mtu unamkuta amevaa mabomu. Mtu amevaa mabomu. Utasema huyo alikuwa hataki kuua watu. Alikuwa anataka kuua watu. Alikuwa kuua wale. Ndio mmemua yeye, pa ni timing. Mmemua yeye. Alikuwa kwenye mazoezi. Mazoezi ya nini? Mazoezi kubeba bomu utasema mazoezi hayo. Hata jeshini haipo hivyo. Na ile misiki inasema inaibwa ya vijana. Ambao mimi nishakukatalia kwamba wewe Masai huwezi. Lazima ukue nafasi ni gari inatoromoka na kamata hii. Sasa wewe utakamata vipi na shuka? Sijui hata na sibra kwa jaribu tupie pisa MC achane hiyo mstari yake. Alafu mtafurahi wenyewe tena tukamata sababu.
the MC. Mini bars, Danger Music. Yeah. Ajali aina hodi wa inakuja tu kwa ghafla. Binadamu wala tufahamu kinachofuata. Ikitokea mimi ndo dereva wa hiyo gari ambayo labda siku hiyo ndo inapatwa na ajali. Ndani niko mimi na wengine nimewapakiza huku spidi kali, ghafla mtu mbele anakatiza. Hapo nitakachofanya ni kujaribu kumkwepa pasipo kupima thamani yake na lowa beba. Sote binadamu na tunapenda kuishi. Sasa siwezi sema ni muue yeye tupone sisi. Pengine naweza kumgonga na wala sifi akatoka na jeraha nikadaiwa nimlipe. Naona, naona vile inararua hiyo mstari kwa vijana bana. Nina jana maneno. Kwa nini ile maneno hapa mwisho inakuwa yanafanana? Kama akasema OT mwisho lazima ki. Si nani jiwe ni mawe yanaanguka ki. Ndio raha ya kufuata. Hiyo wanasema unafuata vina. Yeah, ndio. Sasa inatanyenga sasa hiyo. Unaweza Masai. Aja baba. Baada ya kumtazama pia MC, mada yetu inaendelea kama kawaida. Situation ambayo unaweza kumtolea mfano ambao unaweza ukachukua maamuzi ni hiyo ya kusema kwamba yani kwenye sekunde labda dakika 2 unatakiwa uchukue maamuzi ya hivyo kama unaendesha. But eti combat ni kitu ambacho ni tumesimama labda naona kabisa hao wanauliwa. Eti sijui ni wanne. Alafu mimi nasema kwamba nachukua labda panga ama kisu naenda na mchoma naenda kumuua yule kwa sababu anataka kuua this phone. Uwezi na ile panga yako wewe unaweza kuambia labda alikuwa anataka kuua nyama kata kuua mbali tunakwambia tunaogopa basi kwa kumuua mtu mmoja hicho kitu kwangu hata akipo mbele ya kutoka mbele watoto wangu wanne pale au mume wangu eti ndo namkuta mtu kabisa anakuja hanaoa ile mume wangu na watoto wangu yani sio na moyo wa ujasiri kumuoa ile mtu mmoja hicho kitu hakipo kwangu. Kama ni wewe mimi nimekwambia nahesabua sana kwenye game na kubonyeza hiyo. Masai jamani, Masai anaweza kuua kwenye game? Nani ambaye hawezi kuua kwenye game? Nifundisha kubonyeza game nakuta watoto wanacheza akanifundisha nifanye toa niona watu wanakufa na kubonyeza. Sema kiongozi wa Masai, kwa Masai tunafahamu Masai kwenye situation yoyote anaua. Wewe kwenye utani tu Masai unamtania anaweza akakutolea panga. Ni simba kama. Sio anaona kabisa. Mimi labda mtu aniue tu na mimi namuua. Ah wewe. Tembelea kwa sababu roho yako hapa kama na mtu. Unajua. Weka hapo. Na kama nataka kujua sana kwa utaona hapo tunaweka na panga hapo kama kawaida. Alafu atembelee nini? Instagram unaandika minibus.tz, unatoa hoja zako, unatoa kama una maoni, kama una mada ambazo unataka tuje tujadili kwenye minibus. Unatoa na sisi tunazipitia na unapata nafasi pia ya kuchat moja kwa moja aidha na Masai ama na mimi tukae mkuta online kama kawaida. Sasa tunakwenda kwenye passport kuangalia nini ambacho tunakwenda kujadili kesho katika mini basi yetu. Uhari gani mpenzi mtazamaji wa mini basi, leo tuko Dar es Salaam. Mada yetu ya kesho inasema je, serikali inajali sekta ya michezo? Sekta ya michezo kwa serikali bado haizi kusamini ama haisamini? Serikali inajali sekta ya michezo. Kwangu mimi naona haithamini sana kwa sababu haiangalii watu wa hali ya chini. Mfano Samata akisikia sasa hivi anapiga hela pande fulani ndo anataka wawe naye ili ijulikane kwamba yule mtu amekatokea wapi, lakini haikuwa hivyo. Kujali sekta ya michezo ina maana kwanza kuna wizara ambayo husika ambayo inashughulika na masuala ya michezo. Nikiangalia upande wa shule za msingi, zamani kulikuwa na vipaumbele, kuna viwanja, kuna vipindi maalum vya michezo, lakini naona hivyo vipindi sasa hivi vimeuliwa. Haya ndio ambayo tunakwenda kujadili kesho. Basi usisahau kupitia katika nani zetu za kijamii nini? Mitandao na mitandao ya kijamii. Ndio. Hebu saendelea, hiyo ndio engo yako. Tembelea Bongo 5. Tazama pale soma habari moto moto na kipindi yetu inapatikana hapo. Ingia YouTube uandika mini basi Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji wenzangu YouTube ni haya, tunamaliza mimi naitwa YouTube bwana, wale wanaikuwa sawa, namaliza nasema mini basi toa hoja.